mzee, makofi ni matamu. Umenikumbusha. Ni matamu. Yes, sana. Unajua utamuwa kikweza uko hapi? Mzee, unajua kama ni matamu? Yee, tina pumundu ni kwa makofi ni matamu. Mwana kwa mshuwanja ni kwanza. Ewa ni kwa niti kweza utamuwa kiku wapi? Ni matamu aswa. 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 Ni matamu. Naomba tukae pa chini. Tukae pa chini. Tuketi kiarabu. Tupate utamu vizuri. Hata ufanye hivi. Makoti. Njoka hapa. Bwana, bwana kavumbavu. Acha nikae hapa ndugu yangu. Tuonyeshane. Utamu wetu. Sogea hapa. Ngoja nikae hapa vizuri kabisa nikuonyeshe mwenyewe. Utamu tujue utamu wewe uko wapi. Ndio bwana. Utamu makofi. Uko wapi? Ili tuonje utamu vizuri. Utamu. Makofi ni matamu. Usana. Wewe utamu ule bwana. Tinga vizuri. Mwanangu utamu wetu bwana. Utamu mwanangu, nipa utamu, nipa utamu, nipa utamu. Mwanangu, matamu aswa. Hujasikia bado? Hapa bado. Yaani weka hapa mpaka tunakuwa nguo. Utamu. Yeah. Utamu. Utamu. Bana. Yana sukari ndani yake. Utamu. Na sukari. Umenichuna lakini sio tamu sana. Sio tamu. Ngoja nikuwe mpaka na nini. Leo kuja nitakuonyesha mimi. Twende. Utamu. Njoo mzee. Tinga vizuri. Mwanangu nasikia na asali. Na asali. Asali imo. Hebu mpe na utamu. Mwanangu nasikia kama la juice ya super shake, unajua eh? Ile ile ya Zambia. Eh, ya masipu. Tamu ya chali. Basi acha nikupe chicken soup, unajua? Unajua? Ya maziwa. Acha nikuonyeshe sasa. Tinga hapo nikuonyeshe. Utamu. Sasa shaka ni sipu inaitwa. Sasa mnataka kuleta utani. Ngoja niwavulie mpaka chupi. Tutaonyeshana leo. Utamu. Utamu ule ule wa makofi. Unasemaje? Utamu haswa. Nasikia na asali ndani yake. Kaa kitu utamu. Utamu. Iwa. Utamu. Mwanangu. Nataka nikupe yale maziwa naitaka ni hido. Nido, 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 nido. Umasai ni kule. Masai, nido, nido. Sema yero masai. Umesikiaje? Nimesikia. Sasa, sasa mimi nataka nikupe chosi tiki, unajua eh? Na baridi. Kama unajua vizuri. Sasa nitingie. Kama ina asali. Weka hivi ndugu yangu. Wala usiwe na wasiwasi eh. Mangu wala msikiaje bana. Utamu wenyewe mimi siupendi utamu. Hataki eh? Ah, mimi naondoka bana. Ondoka sasa. Joto piene nido bana. Nido. Ngoja nikupe hadi asali. Asali kabisa. Na wewe umo. Kwa nini siwe? Sina maanisha. Subiri na mimi kwenye. Piene nido hapa. Subiri. Piene na nido. Nitakuonyesha leo vizuri. Yaani kama unijui vizuri ndugu yangu. Nido. Nido. Ngoja nimevaa kwanza. Nido. Weka vizuri. Naza kwanza mimi sio hivyo? Acha nikupe nido. Asali wewe. Ayaya. Acha nikupe nido wewe. Nini hii mbe? Emo. Emo. Sasa mimi nakupa ile inaitwaga ni mua. Mua. Ile. Ya nani ya Kagera Sugar. Kagera Sugar. Ni kemu hiyo. Ndio nakupa. Nipe sasa. Ndio nakupa. Imo. Umejifanya naweza sana, si ndio? Nitingie. Sasa hapa ndo nitakuonyesha ndugu yangu wewe. Sasa niko DJ. Chukua. Nitingie. Wewe. Ni nini mmeingia hiyo? Nido. Tuonyeshane. Kuna maziwa moja hivi ya Zambia naitaka selelaki. Selelaki. Sasa ndo nakupa. Sasa selelaki. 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 Acha sasa. Nipe sasa hiyo. Haya, nipe, nipe, nipe sasa. Nikupe. Nipe. Nikupe. Nipe. Haya. Selelaki. Mimi nasikia wami sitaki tena. Hautaki kucheza. Unanipa utani. Na utunjani tena. Mimi kwa sababu nikupe ni nisimele ingine. Na nilikuwa nataka sababu kabisa. Sitaki tena. Nikakupa lingine. Naongelea leo ndugu yangu nikuone. Na hivi ulijui vizuri. Tulia.